Apigwe kitu, apigwe kitu, apigwe kitu, apigwe kitu, apigwe kitu. Wale mahokasi wa Gikomba, wenye ukipita anakuwekea nguo kwa mabega hata kama utaki, huyo mtu apigwe kitu. Wale madriver wa magari, atiwezi kaa mbele kawe ni mwanaume, ati demu anakaa mbele, huyo driver apigwe kitu. Wale mawoyo mtaani wenye ati yeye ananga kitu kila saa, bro niokolea hapo mbao, bro niokolea hapo mbao, na yeye atawagi fomu, huyo jamaa apigwe kitu. Wale wase wenye ukiwa na form, wasa wanachanga, na unangoja kuchangiwa, wawa jamaa, wapigwe kitu. Wala jamaa mtaani unajifanyanga ni wazuri, ati yeye si, madem, yeye si pombe, yeye si atumi drugs, hawa jamaa wapigwe kitu. Wala jamaa unajifanyanga tawa, wamepiga suti wako na job, naona kakitu pale Uhuru Park, jamaa wapigwe kitu. Wale malandulu wenye, ati hata siku moja ijapita, ukishalipa pesa, ama umechelewa kulipa pesa siku moja, au malandulu wapigwe kitu. Wale matenansi wenye wanangoja landlord aulize tu do na wako na do na wataki kulipa keja au jamaa wapigwe kitu. Ule makanga mwenye akotao anakuitisha do unampea haraka, lakini ukitaka kuitisha chenchi yako anachelewa, huyo makanga apigwe kitu. Pale tao wakati mnatembea mtu ako mbele yako na anatembea polepole na uko na haraka, huyo mtu apigwe kitu. Ukiwa pale mtaani ule mama chapo, ule mama mboga, umempea mbao, umemwambia katia mboga, umeenda hivi umepiga lapu, umerudi baada ya katia mboga, huyo mama pigwe kitu. Wale maboi wenye, boya chezagi FIFA, boya chezagi PS, na boya onangi ball, au maboys, wapigwe kitu. Wale mademu wenye, nyenye kutoka asubuhi, ujajulia chali yako hali, umekaa tumetulia. You don't care kwaje, kama hata na breathe, kama hata, you don't even talk to him the whole day. Alafu inafika jioni, unamwambia babe, aki niko na okoya 50. Au madem, wapigwe kitu. Jana nimekuwa tu tao, kwa vitu zangu nikamani chukue gari. Kiwa gari, niko tuna iPhone zangu pole pole, gari katoka. Sasa, jamasi akaniguza hivi, mimi nikampea. Thao. After hata tukukaa sana, makanga kakuja, wapi do yako? Simi naanza kujenda makanga bro, nimekupea do, kuangalia nyuma yangu, napata kumbe ni pasta, akapo nyuma naendo nilipea do. Walai, au mapasta, wapigwe kitu. Wale mapoliticians wenye tukisha wavotia, wanaenda parliament, ama kwa county government, wanakaa huko. Alafu time ya sasa yao tu wakitaka kura, ndio wanarudi, kama saa hii najua kwa karibu kurudi. Ama politicians, wapigwe kitu.